Furaha ya mjane Evelyn Chiomba, mkazi wa Mikocheni A jijini Dar es Salaam, mwenye umri wa miaka 83, baada ya Mahakama Kuu ya Tanzania kuamuru arudi katika nyumba yake iliyopo kitalu namba 317 Regent Estate baada ya kutolewa kutokana na mgogoro uliopo wa umiliki wa nyumba hiyo. Hapa anaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kurejea katika nyumba yake. Mimi ni Evelyn Chiomba, mke wa Rafael Chiomba, ambaye ndiye tunayemiliki hii eneo la Mikocheni namba 317. Namshukuru sana Mama Samia pamoja na mahakama kwa kuniruhusu au kwa kunipa kibali tena kurudi katika nyumba yangu. Masaa machache baadaye hali ikabadilika, iliyopelekea kutoesha kabisa furaha ya mjane huyu. Nashangaa, jana niliingizwa ndani mimi na mwanangu, tukawa na mlinzi wetu. Cha kushangaza, polisi sijui walikuwa wangapi wale, sikumbuki, kama watatu hivi. Basi wakakuta wale walinzi waliokuwepo mle ndani wameshatolewa, wako nje, na walikuwa nje na bunduki yao. Kwa hiyo wakagonga mlango kwa nguvu sana. Ikabidi sasa mwanangu aulize ni nani. Alipouliza akaambiwa mimi ni OCD, fungua haraka. Kwa hiyo akafungua. Kufungua tu, vile alivyofungua tu, kwa hiyo akawaingiza, wakasema waingie ndani. Na sisi tukatolewa nje. Tumetolewa nje pale. Mwanangu aliuliza, sasa kwa nini mnatutoa? Na huku kuna sisi tumeingia kwa sababu ya ya oda ya mahakama, tumekosa nini? Kwa nini mnadharau? Wao wakasema yeye ni OCD, lazima tusikie tuweze kukaa wote pamoja. Na cha kushangaza, inawezekanaje maadui wawili wakakaa mahali pamoja? Kwa hiyo sisi tulishindwa, ikabidi nimwache. Kwa vile mimi nina pressure, ilibidi nikimbie kwa jirani, nikaanze kupumzika pale kidogo na kunywa dawa zangu, kwa sababu natembea na dawa. Na hii ni kauli ya mtoto wa mjane huyo. Kutokana na madhila wanayokumbana nayo, anaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iingilie sakata hilo ili waweze kuishi kwa amani. Ombi letu kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, haya matukio ya namna hii ni ya kuyakemea sana. Yaani haya ndio yanachochea uvunjifu wa amani na yanaleta taswira mbaya kwa wananchi wanyonge. Yaani inaleta picha mbaya sana. Kwa mama yetu Samia, tunakuomba katika jambo kama hili uliangalie kwa jicho la tatu na kumsaidia hasa mama huyu mjane. Kwa jina anaitwa Maximilian Luzangi, ni mjumbe wa mtaa 20 namba 2. Huyu mama namfahamu tangu marehemu mume wake kwamba walikuwa wamiliki halali wa hii nyumba au hili eneo, lakini kukawa na mgogoro wa umiliki kwamba kulikuwa na wamiliki wawili, yeye mmoja wapo na mwenzie. Sasa katika tatizo hili likawa limeenda mpaka kwenye vyombo vya sheria na maamuzi yakaja yakafikiwa kwamba huyu mama arejee kwenye nyumba yake kutokana na oda ya mahakama iliyopo hapo getini, na jana amefanikiwa kurudi, lakini amekuja kutolewa tena jana hiyo kwa maelekezo ya kwamba akae na mwenzie katika ili eneo. SCTV imemtafuta kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kinondoni SACP Mtatiro Kitinkwi ili aweze kuzungumzia sakata hilo. Halo mheshimiwa kamanda, habari za kwako? Salama za kwako? Salama mkuu, pole na kazi. Asante. Mimi ni mwandishi wa habari naitwa Samuel, nafanya na SCTV. Ndio. Mkuu, nimekupigia tu kwa ajili ya kutaka ufafanuzi kuhusiana na yule mama wa kule Msasani ambaye Mahakama Kuu iliamuru arudishwe katika nyumba yake wakati shauri lake likiendelea kufanywa kazi. Lakini jana tumepokea taarifa kwamba kuna askari walienda pale na
na walinzi wa kampuni binafsi wakaenda wakatoa amri kwamba wale walinzi pamoja na huyo mama wote wakae hapo hapo. Sasa yule mama akahofia usalama wake, kabidi aende akalale kwa jirani. Si kama una taarifa hiyo mkuu? Sina.